Bahati aliachilia ngoma na Otile Brown. Na kuna hairstyle moja alikuwa nao iliacha watu wakizungumza sana pale. Sijui kama umeiona? Mimi nataka tu kuambia kwamba nilishawaambia before. Ukiona Bahati akinunua magari mzuri, ukiona Bahati akinunua manyumba, Bahati hizi pesa lazima ujiulize pia anatoanga wapi. Hizi pesa Bahati kuna maorganization za mashoga kutoka majuu ambazo zimekuja huwa zinaangalia. Unajua Bahati wanaona ni kama Bahati anapendwa, so wanalipanga Bahati ana market ushoga. So msimblame Bahati kwa sababu ako na familia kubwa, ako na bibi expensive. Hata mliona akisema bibi yake ni expensive, which is true. Bibi ya Bahati ni expensive. Bahati lazima apatie bibi yake life expensive. So Bahati anajipata ameshirikiana na makampuni za ushoga za ngambo, wanampea pesa millions mingi sana, anaweza kununua magari, anaweza kununua manyumba, afurahishe bibi yake. So Bahati naweza tu kumwambia Bahati, achana na hizi makampuni za washoga zinakupea pesa, unaweza kujikimu kwa maisha, kufurahisha bibi na family. Bahati, rudi tu kwa Mungu. Na Biblia inasema nguo za wanawake ni za wanawake, nguo za wanaume ni za wanaume. Mungu aliumba wanawake wakuwe wanawake, wanaume wakuwe wanaume. So nataka kuambia tu Bahati, hata kama ulivuka ukaanza kuimba nyimbo za mapenzi za kidunia, unaweza fanya kama akina Kidumu, ufanye nyimbo za mapenzi safi. Yani ukuwe tu msanii machua. Lakini usikubali kutumika na hizi makampuni ambazo zimekushinda kukupea pesa. Kama nasikia juzi kuna makampuni zimempea pesa mingi sana. Sijui ni kampuni gani, lakini nasikia ni rumors ziko mtaani. So Bahati, achana hizi makampuni zinakupea pesa, umarket ushoga. Please. We are done, eh?